Uliposti media kunapitia kwenye wakati mgumu sana. Yep. Uliposti kwenye Instagram. Lakini watu wakaunganisha doti issue yako wewe na Masudi Kipanya. Huenda ndo hata Edok Mwimba alikuja kucomment pale. Ambia vipi acha kupokonya gorofa. Kupokonya gorofa. Media inakunyongonyesha na vitu kama hivyo. Ni issue ya Masudi Kipanya nakupa stress. Ilinipa stress, kitu kilichonipa stress ni yule mtu ambaye nilimtuma kuitoa gari. Alipoitoa gari nikaja kuikuta gari, wakati nimekuja kuikuta nimekuta mazingira mabaya. Nikamwambia wewe, gari yangu unaitoa kisa tu niko chini unakuja kuiweka hapa? Ni magari sio magari sokoni ambaye mimi nilivyoagiza, si bahati mbaya wakati imefika mimi niko chini. Nilimpa somebody anaitwa magari sio anaitwa nani, sijui magari sijui nani yule. Kwa hiyo yule bwana wakati ameitoa akaenda kuiweka kone yadi, lakini uani nyuma. Kwa hiyo mimi nikachukia, akanipa stress. Nimetoa hela nyingi sana afu kitu nakiweka kule, nikaumia sana. Lakini baadaye akabewa nisamee, nitarekebisha, ndo akaja kuiosha bla bla. Lakini hata hivyo yosha sikuridhika, mimi ndo ngaleta hapa kwa shikazi zangu anioshee vizuri, waniridhishe. Mimi Masudi kusema kwamba na Masudi ndo anakupa stress vizuri na alipiga mtano zile. Mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia. Yaani wewe ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani. Hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah. Nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala, au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi, yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata. Nikipata mimi nilishaomba radhi, hujaona clip yangu. Yaani hiyo radhi imekubalika kwa Masudi. Sasa hebu sasa ndo libidi umtafute Masudi umuulize. Sasa usilabu kuna vitu vinakuja wanasheria na nini wanafika mpaka kwa wanasheria. Sasa ndo libidi umuulize mwanasheria. Tena unauliza mimi tena ndugu yangu. Mbona unazungumziaje Masudi anasema mlipe bilioni 5? Bi idhnillah nitafanya nini tena? Mimi sasa mtu akitaka kilipo si inabidi uuze vitu vyako ulipe. Unauza gorofa. Wapi? Gorofa mimi ni mali yake huyo. Shemeji, mmoja wako tunamwonaga anafanya matangazo, na moja kati ya clip ambayo pia inaenda viral juzi kati wakati yuko China, alipost clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja kichina kule. Watu ni dada wereva. Ni dada. Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia mmoja wako amekifanya, sio sheria za China kule, kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako. Ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile, kambeba na nini, huwa haikudisappoint? Na unamshauri vipi upande huo labda anapokuona kwenye matangazo? Kwanza uoga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwa maana kufanya 1 2 3 ndio naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia, hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata. Kwa uoga ananiulizaga mara nyingi. Wewe upati wewe. Sasa ni kazi. Na ushaambiwa. Ni kazi. Kwa hiyo kama mume wako ni daktari akiwa anashikashika vile wanawake unapata wivu. Kwa hiyo unakaa pale hospitali unashinda hivi kumwangalia mume wako. Sisi vitu viko ndani ya mjako anaonyesha. Daktari anaweza akamchoma mtu sindano kwenye makalio, akimshika pale au akiwa anamchoma sana mshika. Kwa hiyo utakuwa wewe una wivu, mume wako anafanya kazi ya udaktari pale. Kwa hiyo ni kila kitu ni kujipanga. Yeye ananiambiaga mke wangu nataka kufanya 1 2 3. Kuna tangazo nafanya liko hivi na hivi. Idea iko hivi na hivi, unasemaje? Kuna sana mwambie hii hapana, hii too much, usifanye hivyo, hii iko sawa hivyo. Kwa hiyo waga ananipa taarifa. Okay. Kuja kuliona ile watu walikuwa wamesema kwamba zile sheria ile pale lile duka, yule mwenye dada wa pale dukani kanilipa hela, na alikuwa anataka alilipa hela, na alikuwa anataka kitu chake ile viral wajue zinapatikana ngozi za kichina wapi. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu, mimi nilikuwa naangalia mpunga wangu umeingia, nishaokota. Kwa sababu tulikuwa duka la nguo ambalo tunazinunua za kichina, na mwenyewe alinilipa hela akaridhia, na ndio maana alinilipa mimi pale. Hukumuona Babalevo kwa sababu alikuwa hajamlipa yeye. Kwa hiyo nilikuwa mimi akanilipa, nikachukua nguo nikaenda kufanya content. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu mnaopiga yote, nilikuwa naona tu mnaniongezea nani, mnakuwa mnanitendisha hata ambao kwangu mimi ni opportunity. Ambaye nilikuwa na trend kwangu ni opportunity. Ndugu zangu niwashukuru sana, nimruhusu. Anything kwa rafiki yako Harmonize Harmonize aoe aache kumchezea poshi, aoe. Kila siku anapanda kwenye majukwaa anasema anaoa. Juzi alipanda uwanja wa Taifa pale akasema anaoa mwezi wa 8 keshokutwa tu. Aoe, aache ujuaji. Ukizidi mwaka ukipinduka hajaoa, naomba poshi rudi kwenu, tafuta mwanaume akuoe. Ile namwambia kabisa aoe. Hela anazo sasa hivi amekuwa bilionea, na sasa hizi kaja na mabati nasibu na mahera kibao. Aoe, kisimchinde koa. Unauliza taarabu Pemba tena mpaka nikuonyeshe message. Hapo sisi pia amesema kwamba anataka kuzindua media yake, na plani ya kwanza ni kukutoa wewe huko ambako upo sasa hivi. Sasa mimi kama ataweka bilioni 1 na ule anaweza kaeka kweli kaningoa. Mimi ninapopenda hela aweke hela tu. Wasibora mfalme katigisha hela nimetoka. Weke hela. Mimi maisha hadi hela pale. Kuhamisha huko ni shilingi ngapi? Bilioni 1.3. Ili njenge nyumba nyingine. Wewe ukawe kuja kumuuza mkeo. Ah wewe, hii ndio furaha yangu hii. Hii ndio furaha yangu. Ndugu yangu hadithi. Ufungu wako unao? Labda Shimo tuambie. Unajua wewe unapoishi na shemeji na watu wanavyokuona mitandaoni, unavyoishi na shemeji pia na tunavyoona mitandaoni, lifestyle yenu sababu nyinyi mnaweka sana. Sisi ni repost media yako unapitia kwenye wakati mgumu sana. Yep. Repost kwenye Instagram. Lakini watu wakaunganisha doti issue yako wewe na Masudi Kipanya. Unaenda ndo hata document alikuja kucomment pale. Ambia vipi acha kupokonya gorofa? Ndio inakunyongonyesha na vitu kama hivyo. Ni issue ya Masudi Kipanya nakupa stress. Ilinipa stress, kitu kilichonipa stress ni yule mtu ambaye nilimtuma kuitoa gari. Alipoitoa gari nikaja kuikuta gari, wakati nimekuja kuikuta nimekuta mazingira mabaya. Nikamwambia wewe, gari yangu unaitoa kisa tu niko chini unakuja kuiweka hapa. Ni magari sokoni, magari sokoni ambaye mimi nilivoiagiza, si bahati mbaya wakati imefika mimi niko China. Nilimpa somebody anaitwa magari anaitwa nani, sijui magari sijui nani yule. Kwa hiyo yule bwana wakati ameitoa akaenda kuiweka kone yadi, lakini uani nyuma. Kwa hiyo mimi nikachukia, akanipa stress. Nimetoa hela nyingi sana afu kitu nakiweka kule, nikaumia sana. Lakini baadaye akabewa nisamee, nitarekebisha, ndo akaja kuiosha bla bla. Lakini hata hivyo yosha sikuridhika, mimi ndo ngaleta hapa kwa shikazi zangu anioshee vizuri, waniridhishe. Mimi Masudi kusema kwamba una Masudi ndo anakupa stress vizuri bilioni 5. No, mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia. Yaani ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani. Hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah. Nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala, au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi, yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata. Nikipata mimi nishaomba radhi, hujanaga clip yangu. Oh, yaani hiyo radhi imekubalika kwa Masudi. Sasa hebu sasa ndio libidi umtafute Masudi umuulize. Sasa usilabu kuna vitu vinakuja wanasheria na nini wanafika mpaka kwa wanasheria. Sasa ndio libidi umuulize bwana sheria. Tena anauliza mimi tena ndugu yangu. Wewe unazungumziaje Masudi anasema mlipe bilioni 5? Biidhnillah. Nitafanya nini tena? Mimi sasa mtu akitaka kilipo sasa inabidi uuze vitu vyako ulipe. Unauza gorofa. Wapi? Gorofa mimi ni mali yake huyo. Shemeji, mmoja wako tunamuonaga anafanya matangazo, na moja kati ya clip ambayo pia inaenda viral juzi kati wakati yuko China, aliposti clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja Kichina kule. Watu ni dada wereva. Ni dada. Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia mmoja wako amekifanya, sio sheria za China kule kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako. Ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile kambeba na nini, huwa haikudisappoint? Na unamshauri vipi upande huo labda anapokuwa anafanya matangazo? Kwanza waga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwa maana kufanya 1, 2, 3. Ndio naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia. Hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata. Kwa waga ananiulizaga mara nyingi. Wewe upati wewe. Sasa si ni kazi. Na ushaambiwa. Ni kazi. Kwa hiyo kama mume wako ni daktari akiwa anashikashika vile wanawake unapata wivu. Kwa hiyo utakuwa unakaa pale hospitali unashinda hivi kumwangalia mume wako. Si vitu viko ndani ya hiyo mmoja anaonyesha. Daktari anaweza akamchoma mtu sindano kwenye makalio, akimshika pale au akiwa anamchoma sana mshika. Kwa hiyo utakuwa wewe unaona wivu mume wako anafanya kazi ya udaktari pale. Kwa hiyo ni kila kitu ni kujipanga. Yeye ananiambiaga mke wangu nataka kufanya 1, 2, 3. Kuna tangazo nafanya liko hivi na hivi, idea iko hivi na hivi, unasemaje? Kuna sana mwambie hii hapana, hii too much, usifanye hivyo, hii iko sawa hivyo. Kwa hiyo waga ananipa taarifa. Okay. Nija kuliona ile watu walikuwa kwamba zile sheria ile pale lile duka, yule mwenye dada wa pale dukani kanilipa hela, na alikuwa anataka alilipa hela, na alikuwa anataka kichake ile viral wajue zinapatikana ngozi za Kichina wapi. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu, mimi nilikuwa naangalia mpunga wangu umeingia nishaokota, kwa sababu tulikuwa duka la nguo ambalo tunazunua za Kichina, na mwenyewe alinilipa hela akaridhia, na ndio maana alinilipa mimi pale. Hukumuona Babalevo kwa sababu alikuwa hajamlipa yeye. Kwa hiyo nilikuwa mimi akanilipa, nikachukua nguo nikaenda kufanya content. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu mnaopiga yote, nilikuwa naona tu mnaniongezea nani, mnakuwa mnanitendisha hata ambao kwangu mimi ni opportunity. Ambaye nilikuwa na trend kwangu ni opportunity. Ndugu zangu niwashukuru sana, nimruhusu hapa. anything kwa rafiki yako Harmonize Harmonize aoe aache kumchezea poshi, aoe. Kila siku anapanda kwenye majukwaa anasema anaoa. Juzi alipanda uwanja wa Taifa pale akasema anaoa mwezi wa 8 keshukutwa tu. Aoe, aache ujuaji. Ukizidi mwaka ukipinduka hajaoa naomba poshi, rudi kwenu tafuta mwanaume akuoe. Ile nimwambia kabisa aoe. Hela anazo sasa hivi amekuwa bilionea na sasa hizi kaja na mabati nasibu na mahera kibao. Aoe, kisimchinde kuoa. Unauliza taarabu Pemba tena mpaka unikoeshe message. Hapo pia amesema kwamba anataka kuzindua media yake na plani ya kwanza ni kukutoa wewe huko ambako upo sasa hivi. Sasa mimi kama ataweka bilioni 1 na yule anaweza kaika kweli kaningoa. Mimi ninapopenda hela. Aweke hela tu. Wasibora mfalme katigisha hela nimetoka. Weke hela. Mimi maisha hadi hela. Kukuhamisha huko ni shilingi ngapi? Bilioni 1.3. Ili jenge nyumba nyingine. Wewe ukawe kuja kumuuza mkeo. Ah wewe, hii ndo furaha yangu hii. Hii ndo furaha yangu. Ndugu yangu hadithi. Ufungu wako unao? Labda hebu atuambie. Unajua wewe unapoishi na shemeji na watu wanavyokuona mitandaoni, unavyoishi na shemeji pia na tunavyoona mitandaoni, lifestyle yenu sababu nyinyi mnaweka sana. Sisi